yani dalili ndo yani kwanza kama ile ya miguu inaniuma. Kisha niuma ile miguu sana inaniuma huko kwenye misuli humu ni baridi na kwa miguu yani hata kama kupanda kizingiti ndikuwa siwezi vile mazo mazo. Unaniathiri ndo kama vile ninakuwa yani ninapojia vile ninakuwa sipati kufanya ile kazi zangu. Nilipoambiwa kwa naumwa na ugonjwa huo mguu ulikuwa unafanya kama kuvimba afu na mwasha kwa nafu kwa ni ugonjwa alafu sije ukawa mkubwa na yani mama yangu afya ya kumpoteza. Natoa dawa katika jamii kuhusu mambo ya vichocho tofauti na dawa tofauti. Kweli kazi nimeipenda sana kwa sababu nataka jamii kila siku zikenda wale watu wale dawa wanazihitaji wanole umumu wake wengine wanapata miguu inakuwa ina mavimba baada ya kutumia dawa mbaya matende wengine miguu inakuwa mtu yani wengine wanapata yale mabadiliko ya mwili katika zile dawa. These are all led by the communities themselves, and it's a very good initiative to make sure it's sustainable, it's done by themselves, it's done using their own local resources. So we believe that having community health workers in those islands, there would be a very big key to make sure these vulnerable communities are linked to services. So this 12 billion treatment we are going to celebrate, which is it's great actually, because without having drugs and then you cannot achieve elimination of these by other interventions alone. We are looking forward to eliminating a number of diseases, so that milestone being celebrated here in the islands is really a push towards the last mile, and we are looking forward to working with partners, to working with people who have been holding our hands throughout the years, because we couldn't do this alone. It is the partners who help us in drug distribution, uniting to combat NTDs, Unlimited Health, and a number of those partners who have really been helping us to push to the last mile. Africa is moving towards middle to high income levels, and having people free of NTDs, it means we are having a happier society and a happier community. La kusema mimi nashukuru kwa sababu mwanangu hali aliyokuwa na sasa tofauti, lakini nashukuru kwenda hospitali mwenyewe ndo anatumia zile dawa na maelekezo ninayopewa. Nikiwaza kama ugonjwa kuna siku ugonjwa matende ukaondoka, nitajisikia raha na nitajisikia fahari sana sana pia. Tuungane pamoja kutokomeza matende. Unite and eliminate NTDs.